Ibada la leo ninafurahi kwa sababu tulikuwa na wakristo ambao tulikuwa tunatafuta muda mrefu, na leo tunashiriki nao kwenye ibada hii. Mungu asifiwe. Ningeomba Ahadi Modeste asimame kwanza. Lakini ajuaye maumivu ya mwanadamu
kushukuru kanisa Mungu aendelee kubariki kwa maombi ambayo tuliendelea kuendelea pamoja na familia yangu na kuendelea kukumbuka. Hilo ni jambo ambalo mimi namshukuru Mungu. Nimejifunza mambo mengi katika mwaka uliopita. Katika maisha kuwa shida ya kutarazi ndugu yako anaweza na kuacha katika shida, aweza akajua maumivu unayopitia, lakini Mungu aweza na kuacha. Nitaomba yoyote ambaye nimekosea, naomba Mungu anisamehe vilevile, kwa sababu sijui naweza nikasema njia nyingine kama kukata tamaa au kuvunjika imani, kwa sababu mimi bado mtoto mdogo na toka sijui nimetoka kwa mwezi wa pili msafiri mpaka sasa hivi kurudi hapa tena sikila ni msafiri wa tatu. Toka mwezi wa tatu kama sijasahau mpaka siku ya leo, uombeni tena za uso kwa Mungu kizidi sana. Mimi ni mara nne kuonekana kabisa wote pale, kwa hiyo hayo yote yalisababishwa na hatua ambazo nilizipitia, zilinivunja moyo, zilinikatisha tamaa sana. Nikajifunza katika maisha, kimpa mwanadamu pasenti nyingi za uaminifu, alafu akaja kuwazia vile ambao wewe kaisikana hujafikiria au hujasema, mtu anafezeka, moyo unavunjika sana, sababu uko nategemea kama anaweza akalitenda hili au akalifanya hivyo, anaweza kuzungumza hivi. Kwa hiyo jambo hilo mimi lilinikatisha tamaa kiasi kikubwa, lakini nipa maumivu makubwa mno, sababu nilitafakari njia zote kiroho kimini sipati, lakini nilisema Mungu ndio mwezo wetu. Unapoambiwa umesema hiki au umefanya hiki na hujafanya kile kitu, na Mungu anajua kwamba anayemfanya mimi na wewe kwa leo hapo kwamba hujafanya hiki, lakini lazimisha kubali kufanya hiki, basi mwachie Mungu anajua kila kitu katika maisha yako. Amen. Kwa hiyo mwaka uliopita nimemshukuru Mungu ametenda mambo makubwa, ndio na shida makunjwa hapa hapa tena tunatafutia tena hapa nguvu za unabii kama uliyoza kile kama kwa zamani. Kiwango tena akauma na ndio mzito aliuma sana. Alianza hali kama mafua kwa mafua, sasa kwa na pretty ni kwenda kwa na corona. Sasa ni sio kwa nipate hiyo kitu. Haya corona. Kwa hiyo rudi nyumbani. Uso katika kichwa kimoja mzima. Na tena na watoto sasa. Upate hiyo hali hiyo. Hiyo hali ikatokea hivyo. Yaani nimshukuru Mungu kwa sababu alinipa ujasiri. Kwa sababu nimefuka na kuweza kufuka kwa wiki mzima sio na gari kwa sababu. Paka Mungu akawezesha. Akawa salama nilipurudi tena mimi kule tena mimi nikaumwa. Basi ikabidi hapana. Siwezi nikaa kule mbele kwa sababu nilikuwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema, nimepigania kwa mambo mengi mwaka uliopita. Niliumia kiasi kikubwa ambacho Mungu tu anajua. Niliumia kiroho sana na kimwili vile. Ila ninajua mwaka huu si yale yaliyonipitia bila kupitia tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Mungu atakusaidia.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.